Lena. Yani unaniweka hiyo slap yote juu ya simu. Simu ni nini sasa? Kitu kama hii. Na utajua mini Linet. Iyo iyo lazima nilipishe. Lazima. Haiwezi enda tu hivyo. Utanijuta. Umenitia nini? Lucia, nimekuita kwa sababu nilikuwa naonelea ni vizuri urudi nyumbani. Eh? Mm. Nani amesema hivyo? Mimi. Kwa nini? Kwa sababu hata watoto wako hawataki kukuona. Watoto wa gani? Lucia, unaona... Eliza. Habari yako? Mzuri sana. Kwani ni wewe unatusavu leo? Mm. Leda hayuko? Sijamuona. Sawa. Mm. Karibu sana. Asante. Hata watoto wako hawataki kukuona. Watoto wa nani? Unaona ile wakati tulikuwa tumekaa pale? Ukatukuta? Walikuwa wananiambia hawataki hata urale kwa hii nyumba. Mimi ndio nilikuwa nawatembeleza. We, kisirani yako sasa ndio imeanza. Na kuuliza vizuri sana watoto wa gani? Si niambie ni mgani huyo? Lucia. Lucia. Unaona hata kutoka ukie kwa hii nyumba yangu. Mimi sijaiona tukikosa kuelewana na Chris. Kutoka ukuje kwa hii nyumba Lucia. Hatusikizani. Na mimi naona ni vizuri. Please. Urudi tu nyumbani. Nyumba yangu ipate amani. We. Vile iko inaonekana unipenda. Ndio maana unaanza kusema sijui no, sijui nafanya kisa. Na mimi nafanya mkosane na nini? Nishaiambia Krisa kuja sijui ya kupiga, nishaiona ukipigwa. Lucia. Wewe kama haujaona venye umefanya hii nyumba yangu ikae. Sijui nitakuelezea aje. Na ile jia mzuri mimi naweza kukuelezea ni ukubali tu kutoka kwangu uende kwako. Fanya hivi. Sahihi. Niambie ni mtoto mgani huyo anasema niende. Wacha kushida hapa kusema watoto. Ni mgani huyo? Wote na sana sana Lena. Lena. Yure Lena sahihi hata ndio tumependana zaidi kuliko hizo siku zingine. Na ndiye amesema. Lena. Eh. Lena mwenye alikuwa na insist pale. Na hata ananiambia atanisaidia. Utoke kwa nyumba midio nilikuwa na wanyamazisha. Ni wewe ulikuwa unachocha. Fanya hivi. Ita huyo Lena. Muite. Akuja semea hapa. Hey. Eliza. Nilikuwa nataka kwanza unditia Lena. Sawa. Ikiwezekana tu sahi sahi. Sawa. Eh. Acha nimwangalie nje. Haya. Asante kwa chai. Sawa. Na usisahau kuna mafudi nje. Eh. Usiwanyime ka chai. Sawa, tawapatia. Haya. Na Mungu akubariki sana. Amen. Haya.
Nyanya! Fanya fanya atufire hapa uko mzuri. Lena, diyo nasema. Lucia, tusikia. Lucia, nikuulize. Wewe unaonaka kitu mzuri mtu hukufanyia. Umefanya magani hayo, ila tu kuchocha. Kuchocha. Ukiambia watoto wangu, sijui, ambieni mama yenu aende. Ambieni amusemeni amutaki huku. Wacha wakuje. Tusikie na hizi masikio zetu. Na nikuulize, Lucia. Kwa nini hivyo unaongeaka tukiwa na wewe? Chris akikuja, unajifanyaka kama malaika? Juu mimi ni mzuri, wewe ndiye kitu baya. Na huyo hata bwana yako hajui. Mimi? Lucia, baada ya hayo yote nimekufanyia, mimi ndiyo mbaya? Sahi ndiyo tutajua nani mzuri. Ukilia, ukilia tukuche. Tumachozi twa tubako. Tukiwa kwako nyumbani, Lucia. Mimi nikalia? Mipango yako ilikuwa ukuje ufanye venye unafanya kwa hii nyumba? Nikalia. Mimi. Ulicheka basi. Ukaniona nikilia. Ni nini wewe? Nini nakusumbuanga? Aki Lucia. Lucia, ukajua venye mimi nataka usaidike. Lakini mimi ninasaidia nani? Unatakaga nini, Lucia? Kama unataka nisaidike, wacha kushida ukichocha watoto wangu. Kufanya tuchukiane tu hivyo bure. Hiyo iishe. Wacha Lena akuje, atanisaidia kutatua. Na sana sana, uache kuingilia mambo yangu na watoto wangu. Mimi ndiye nimewalea, nikawaza, na mimi ndiye nawajua. Kwani huyu Lena alienda, huyu Elisa alienda kumea? Lena! Lena! Wewe unajua kwenye Lena hako, si ukote ya kuti? Hey, amekaa. Unajua atakuna feje unaukeanga hata mtu anasikia hama. Aunty, sijamuona. Hujamuona mahali? Hayuko nje. Hata juu umemwangalia? Nilikuwa nimemwangalia nikitaranuka. Hayuko? Hayuko. We, edo kwa mtafute vizuri. Sasa, unataka kusema amemezwa na nini? Ama ulimtuma na utaki kusema? Huwezi muongelesha huyu vizuri. Aunty, yes. Wacha niende kwa bedroom yake nikamwangalie tena. Ni sawa, sawa Eliza. Hello? Hey, Mike? Ehe? Uko aje? Eh? Hey. Okay. Ati? Airport? Ati? Kwenda Jordan? What do you mean, Mike? No. Kwani si unge ni kitu ungeniambia?
Hey. Kufanya nini? Sasa hao ndio wanakuita? Eh. Hey. Oh, yani your mama alikuwa ameandika tuende nini next of kin. Eh. Hey. Alafu huwezi kuja tuongee ndio at least nijue what is happening. Mike. Kwa nini ilikuwa so abrupt? Ilikuwaje? Ehe. Ehe. Kwa hivyo sasa hao ndio wanalipia kila kitu. Wazi nita nikunywa chai. Mimi singekaa na mama yako hapo. Sisi unamjua tu. Acha ningoje wamalize kunywa chai. Alafu nitateremka kunywa. Okay. Namjua simpa vile. Hebu nikuulize. Nini mbaya na Lena? Wewe ni sister yake. Maybe amekwambia. Umeongea naye? Sasa wewe, hilo swali mimi ndo nafaa kukuuliza ama ndo unafaa kuniuliza? Si ni wewe umetoka kwake? Ile hujatoka kuongea naye? Mimi ndo marafiki. Na sasa hataki kuniongelesha. Ananiona napotea. Ananihepa. Mimi sijaiona Lena kwa hivyo. Nini mbaya? Linette nakujua sana. Wewe unajua ni nini mbaya. Vile una smile hivyo. Haya, ona huyu. Mimi sijui. Sasa mimi nitajua je mabaya rafiki yako? Aisho, hakuna kitu unanificha. Mimi ni sister ya Lena. Wewe ni rafiki yake, mmeokoka, kondo wa Yesu, kondo dujuana. Sindo, mimi sasa ni tajua aji. Mabela marafiki wawiri, pedana kama chada na pete. Sindo, sinimuze mambo ya hini. Lakini Mike, hapana, hiyo sio kitu kama hiyo inatakiwa sisi wewe na mimi tunakaa chini tunaongea. Alafu so hata huelewi ni nini? Mike, unajua hiyo huko ndio mamako alikufia. Na huko ndio kunasemekana ni kama kuna vita, kuna mambo ya kukai vizuri. Sasa wanakuita namna gani unaenda tu hivi? Tena unanipigia simu ukiwa kwa airport. How? No, I don't like that. Na kama ningeulizwa ungeenda? Mtu achukuali mambo namna hiyo. No, I don't like that. Lakini sawa tu. Wacha tu kwa vile unaenda safari. Safiri salama. Eh? Hey. Thank you.